Na ni katika uwanja wa Signal Iduna Park nyumbani kwa Borussia Dortmund, mahasimu wa kali kabisa wa Bayern Munich katika kandanda la Ujerumani Bundesliga. Na hii leo na kuonesha kidogo kitu ambacho huwa ni maarufu kabisa katika uwanja huu. Eneo la kusini mwa uwanja linafahamika kama the Gelb Wand au ukuta wa njano. Yani wakati wa mechi mashabiki kama 1025 wanafurika hapa ili kushabikia timu yao, na huwa wamesimama tofauti kabisa na viwanja vingine ambavyo sio idadi kubwa kama hiyo. Kwa hivyo ni umaarufu kama huu ambao unaupa uwanja huu wa Signal Iduna Park msisimuko ambao unahitajika katika Bundesliga, na hasa siku ya mechi ambapo mashabiki kama 1081 wamefurika katika uwanja huu wa Dortmund.